Yes, in Smart Online TV na liombele ya kamera ni young presenter kutoka mtaani. Leo tuko na mgeni, mgeni wetu wa leo anaitwa Fatma na kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya tunahitaji kufahamu kutoka kwake. Mimi pamoja na wadau wa Smart Online TV tukaona isiwe kesi, tumuite na tuko naye hapa. Hatuna budi, acha tumpe kipaza tumsikie. Bana, karibu sana. Asante sana. Wadau wa Smart Online TV wanahitaji kujua Fetty ni mtu aina gani na Fetty anafanya nini na Fetty upo hapa kwa sababu gani? Kwanza kabisa, Fetty ni modo. Ni modo katika agency ya Tanzania Modeling Agency na pia ni actress, ni mwigizaji na video vixen kwa upande mwingine. Yupo hapa kwa sababu gani? Nipo hapa kwanza kutambulisha sanaa yangu, mimi ni nani, natokea wapi na ninafanya nini. Fetty yupo kwa muda gani ndani ya sanaa? Miaka mitatu sasa. Miaka mitatu. Ndani hii miaka mitatu umeifanyia nini sana? Miaka mitatu kwanza nimetambulisha umma mimi ni nani. Maana nilikuwa sitambuliki, ni Fetty tu Fetty, lakini sasa hivi baada ya kufanya kazi zangu watu wananitambua mimi ni nani. Na sanaa pia imekufanyia nini? Sanaa kwanza imenipa confidence kama hivi unavyoniona. Mwanzo sikuwa hivi, lakini sasa hivi nina confidence. Naweza kukaa sehemu yoyote nikaongea kitu chochote. Yeah. Yes, sanaa inalipa. Yeah, naelewa. Unapendeza Instagram wapi? Unapendeza unawaka mdada? Yeah, sana inalipa. Sana nzuri sana kama ukiwaenda hivi. Kini ukiwa hivi, haiwezi kukufanya kitu chochote kile. Katika sanaa role model wako ni nani? Mili ya mahali. Dase, hata akili pia kama li ya mahali. Ni hatari sana. Hapana. Bana, Fetty, unajiona wapi baada ya miaka miwili mbele? Najiona sehemu fulani kama alipolea mahali role model wangu, nataka niwe kama yeye, maana sasa hivi ni mtu mkubwa, akizungumza ya mahali ni nani, anafanya nini, ni mtu mkubwa, nataka niwe kama yeye, nisiwe hapa nilipo, nataka niwe kule, so hapa. Na ukifikia alipo yeye utakuwa umeridhika. Nataka ikiwezekana Mungu akifanya heli huko inshallah, nataka niende mbali zaidi yake. Una kitu gani cha kuwaambia wafuatiliaji wa Smart Online TV ambacho unadhani wana hawakijui kutoka kwako? Kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba watufuatilie, maana wao ndo wanatufanya sisi tulipo hapa. Wafuatilie, watufuatilie, watushauri vizuri, yani wafanye vitu ambavyo sisi tunaweza tukajifunza kupitia wao. Naweza kusema labda Fetty, kitu hicho kifanya so sahihi. Hebu fanya hivi ili ufike pale. Hivyo ni shauri na nikifanya kitu basi wajaribu kutoa komenti nzuri ambazo mimi zitaniridhisha. Msanii gani wa kiume ambaye unamkubali na unamfuatilia sana kutoka Bongo Movie? Gabo. Gabo. Yeah, Gabo. Katika Bongo Flavor. Bongo Flavor Diamond. Diamond na Gabo. Okay. Umepata nafasi ya kwenda sehemu kutumbuiza au umepata fursa ya mwaliko sehemu ukapewa tiketi 100, sawa? Katika tiketi 100 ambazo unatakiwa uende nazo pale zikawa wamezidi watu wawili. Na watu wawili, kuna Diamond, kuna Gabo. Inatakiwa uchague nafasi ya mtu mmoja tu aingie ndio umepewa, mmoja abaki nje. Nani unampiga chini? Gabo. Gabo unampiga chini? Yeah. Kwa nini? Ukweli nampenda sana Diamond. Yaani nampenda sana zaidi ya sana. Yaani kushinda kitu chochote naweza ngasema ukiachana mbali wazazi wangu, ndugu zangu, Diamond anafuata. Yuko ata chakula. Che, Diamond hajaoa. Akitaja kuoa? Niko tayari. Tayari. Hizi skendo zote ambazo zinaendelea uzioni? Wala sijari, yani kama sioni. Se, ushaikutana naye? Na hapana, yani nilimwona tu kwenye show na kumbuka. Hivyo, tukashangilia hapa, lakini live hivi labda kukaa kuchonga naye hapana. Kutana naye, action ya kwanza utafanya nini? Kwanza nitamhug. Hata bila kutaka? Yani itabidi tu nifanye hivyo, maana ndoro yangu napenda. Nitamhug. Ebana, tuna kitu kimoja ambacho kinatoka Smart Online TV, tuna kawaida ya kusema kuwa atumwachi mtu salama. Atumwachi? Mtu salama. Atumwachi? Mtu salama. Umevaa suruali, ina rangi gani? Bro. Blue. Shati yako? White na black. White na? Black. Nywele? White, nini, black. Black? Yeah. Jumla ya rangi unazotaja ni ngapi? Nne. Nne? Yeah. Unatokea wapi? Kigamboni. Kigamboni? Yeah. Kigamboni na Zaid ngapi? Amna.
Okay, asante sana. Mimi ni young presenter kutoka Smart Online TV na huyu ni Fetty, ni msanii kutoka Bongo Movie, pia ni modo. Tunasema asante sana. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa habari zaidi. Asante sana.